So are we doing a case? We don't do a case. So you are an officer. You are a service. Yani to these people. Sasa ukiwalk away out of Baba ndio unatwambia pale kai tuende. Umeeleza pande wako, nitakwambia yeye aone yale makaburi. Tupigia IG. Unasema pigeni unaenda. Unafanyaje kama kiongozi? Ati you are rough. Uheshimu Baba? How do you walk out of him? Tuambie tupigie IG. Tupigie nani? Maana kama mamlaka yako kama inaishia hapo, sisi tuchukue hapa mbele. Advise us. Advise me. Nakupea heshima zako zote. Sikiza. Na mimi sina makasiriko. Una makasiriko? Sina emotion. Na nikaongeza yangu. I'm telling you, na tukuja wewe umetoka mbali, mimi nimetoka mbali kufanya Wakenya kazi, sio? Si ni kweli? Hapa hakuna shamba la mtu. All of us are working. Shamba la makenzi. All of us are working for Kenyans. Si ni kweli? But you don't want to work for us. How do I work for you? Nimekuja vizuri, nimepea baba heshima, nimempeleka mpaka kwa mall center. That's those are the rules. I cannot break the rules of operating vile tumeoperate to allow anything. All over the world. What has happened here? It's okay. It's happened all over the world. And you will never bar members of the public to see. Even the media. The media, people representing humanitarian organizations. I think what you're talking about is something that mtu wote anakuja kutembea hapa isipokuwa ni nani ama nani. Nani au nani? Baba Raila Molo Odinga ndo nani kama nani hapa tulipo. Apart from me. Tusiende hiyo line. Tulaenda hiyo line? No. He's a leader. No, but you are not going Kenya. Atufuki. Tuambie imekushinda hii ya kwa lao baba. Tuambie nani tunapigia simu. Yeah? You cannot do that. No. Hebu tuache ku cloud. We are not crowding. Unaona sasa hawa ni officers wa mzee wezi sana ya crowd. Huyu ni mtu huyo manaongea nani? Sasa ikianza hivi. No. Unajua hata mimi niko na heshima zangu. Afande. No, no, no. What do you want us? We have to go back. Yes. You want to go back? Yes. You share up? Yes. We will not. We will not. I'm a leader in Kilifi County. We will not. Do it. I just look at your camera.